Bwana Yesu asifiwe. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa nafasi njema kabisa katika siku hii ya leo. Makini, maridhawa, siku ambayo tunakwenda kuangalia sehemu nyingine muhimu sana. Niwashukuru sana washereheshaji wa mkutano mkubwa huu. Nimshukuru sana mchungaji kwa utambulisho mzuri. Tunakwenda kuangalia mambo makubwa yanayogusa katiba ya serikali ya Mungu. Kila serikali ina kanuni, ina katiba yake. Katika nchi yetu ya Kenya, kuna katiba ya Kenya ambayo ukivunja lazima mahakama zikae na kuona zifanye nini kulingana na ukubwa wa kesi ya uvunjaji wa katiba ya Jamhuri ya Kenya. Kila nchi ina katiba na serikali ya Mungu ina katiba. Katiba ambayo inasimamia wote wanaokwenda nyumbani. Kila anayekwenda nyumbani anatakiwa kuwa na katiba hiyo. Kwenye ramani yetu hii inahitaji dira. Sikiliza, unakuwa na ramani lakini uweze kujua mashariki, kaskazini, kusini, magharibi, lazima uwe na compass ambayo ukiweka inakwambia hii ndio kaskazini. Hata ukienda popote ukiweka bado inakwambia kaskazini ni hapa. Hata uende kokote, uwe nyumbani, uwe wapi, inakwambia kaskazini ni hapa. Kwa hiyo hata Mungu ana compass ambayo ndio tunaita katiba ya serikali yake. Na katiba hii haijaanza mwanadamu alipoanza kuwepo, la, inatoka milele na inakwenda milele. Na miongoni mwa dhambi kuu walizozitenda shetani ilikuwa ni kuvunja katiba ya serikali ya Mungu. Na kwa hiyo mahakama ya mbinguni ilipokaa ilimhukumu ya kwamba yeye ataangamizwa milele hata kuwepo, na namna ya kumwangamiza, moto utakokwa, utawashwa na Mungu ndani ya shetani mwenyewe na utamwangamiza, na hata kuwepo atakuwa majivu. Katiba hiyo inasema na wanaomfuata nao wataangamia naye. Kwa sababu hiyo nimeona ni muda mwafaka sasa, baada ya kujifunza mambo makubwa sana, ni muda mwafaka wa kutazama dira, kutazama katiba ya serikali ya Mungu. Na wote ambao Mungu aliwaita kama taifa lake, kawachagua, aliwapa katiba. Lakini kwanza niwakumbushe kwamba Adamu na Hawa walipotoka bustani ya Edeni, yako mambo ambayo walitoka nayo. Walipofukuzwa kama tulivyosoma katika Mwanzo 3:22. Biblia imesema Bwana Mungu akasema, huyo mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu katika fungu la 23 akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Bwana akamfukuza huyo mtu akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni. Walikuwa na kazi kwa upanga na kwa upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia
ya kwenda kwenye mti wa uzima. Maana kama Adamu angelikula mti wa uzima, angeliishi akiwa mtenda dhambi na kukua na njia ya kufa, na sisi tunaozaliwa tungeliishi tukiwa watenda dhambi na maisha yangekuwa ya ovyo. Unajua Mungu anapofupisha miaka, mtu ana miaka, waliishi miaka zaidi ya 900. Sasa mtu aishi miaka 900 anatenda dhambi, atakuwa mbaya sana. Angalia, kuna watu wanabaka ng'ombe, wanabaka kuku. Sasa mtu aishi miaka 900 anabakaga kuku. Kuisalimisha dunia, Mungu akaona kwa sababu dhambi zitakuwa zimeongezeka za aina mbalimbali, wafe. Ndiye akatoa kwenye 900 huko, akarenta 120, akatoka kwenye 100 akaleta kwenye 70, kama na nguvu 80. Yote hii ni upendo wa Mungu, kwamba mtu kutenda dhambi miaka 900 atachosha watu. Kwa hiyo Mungu akamfukuza Adamu. Sasa alipotoka Adamu katika bustani ya Eden, kwanza alivyotoka navyo vya asili, alitoka na ndoa, alitoka na amri za Mungu, alitoka na ibada ya Mungu wa kweli kabla ya machafuko ya sasa. Alitoka na ibada ya matoleo, zaka na sadaka. Alitoka na bando, kifurushi cha kufa, kwamba atakufa. Alitoka nao bustani ya Eden. Alitoka na tatizo la dhambi. Na alitoka na chakula cha mboga mboga na matunda. Alitoka na mpango wa ukombozi katika bustani ya Eden. Alitoka na viashiria vya kesi za ndoa. Maana Adamu anaulizwa, anasema ni huyu mwanamke. Mwanamke anaulizwa, anasema ni huyu nyoka. Kwa hiyo walitoka na cheche za malalamishi, viashiria vya kesi za ndoa. Kwa kesi ya ndoa ilitoka bustani ya Eden na ni endelevu. Na ndio maana ukiwa na mme au mke mwenye mgogoro, Yesu anasema jitwike msalaba wako unifate. Jitwike mwanaume huyo mpaka Calvary, na ukifika Calvary anakusurubisha. Kwa sababu hiyo, haya ni matatizo. Alitoka na matatizo ya uchaguzi mbaya wa chakula, na baadhi yake tayari vinashughulikiwa. Kesi za ndoa zinashughulikiwa na kansela, anaendelea kuzishughulikia hapa, na vingine vinashughulikiwa katika mafundisho haya ambavyo tulitoka navyo. Lakini leo nitatoka na moja tu, tazungumza moja tu, katiba ya serikali ya Mungu, amri za Mungu. Wako wachungaji wameongezeka siku hizi ambao wanakataa amri za Mungu. Ndugu mchungaji, rafiki yangu, pote hapa Kenya mnaponisikiliza, muwe makini kwa somo la leo, kwa sababu mkiendelea kuwafundisha watu kuvunja katiba ya Mungu, nyinyi hamtaingia mbinguni, wale mnaowafundisha hawataingia mbinguni. Maana hakuna anayevunja katiba ya nchi yoyote akaendelea kuwa raia wa nchi hiyo. Kuna? Kwa sababu hiyo, katiba hii ya Mungu haibadiliki, na hakuna kikao chochote hapa duniani chenye mamlaka ya kukaa kwa lengo la kubadili katiba ya Mungu. Kwa sababu gani? Kubadili amri za Mungu kwa sababu gani? Kwa nini hakuna kikao? Ni kwa sababu mwenyekiti wa kikao hicho lazima awe Mungu mwenyewe. Halo? Sasa unakaa kujadili katiba wakati wewe sio mwenyekiti.
wote waliowahi kubadili amri na wanaoendelea kuwafundisha watu hakuna amri, fainali ya yote katika masomo yanayoendelea nitawaonyesha mwisho wao. Leo ni onyo tu kwamba hakuna kikao chochote duniani, kiwe kiongozi awe kiongozi wa dini wa juu sana, mwenye mamlaka ya kubadili katiba, kubadili amri za Mungu. Maana kikao cha kubadili amri za Mungu lazima kikaliwe na Mungu mwenyewe. Mwenyekiti wa kikao ni Mungu mwenyewe, katibu wa kikao ni mwana wa Mungu, master of ceremony wa kikao anayefafanua kila kitu kwenye mioyo ya wana kikao ni Roho Mtakatifu. Sasa unakaaje kikao cha kubadili katiba ya serikali ya Mungu na unawadanganya watu? Kwa nini katiba, amri kumi za Mungu haziwezi kubadilika? Ni kwa sababu ni tabia ya Mungu, ndiyo tabia yake. Huwezi ukabadili tabia ya Mungu. Kwa nini? Tabia ya Mungu ni ya milele. Kwa nini? Mungu ni muumbaji na sisi ni viumbe. Hatuwezi viumbe kukaa kujadiliana katiba ya Mungu, hilo hakuna. Kiumba nakaa kujadili katiba ya Mungu? Kwa nini? Sisi hatuwezi kumpa Mungu ratiba na njia ya kufuata. Ni Mungu ndiye mwenye ratiba na sisi tunafuata ratiba yake. Somo hili ni gumu, maana zipo sauti nyingi ambazo zimezagaa duniani zikikataa amri za Mungu. Zingine zikileta maboresho, yani kubadili badili kwa kuondoa na kuongeza wakifanya lile kosa. Zingine zinasema tu neema ya Yesu yatosha. Zinamsingizia Yesu uongo. Hizi zimeongezeka. Zinazomsingizia Yesu. Na zinamsingizia na kucheza muziki. Yesu, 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 Yesu. Wewe? Yaani unabadili amri za Mungu kwa kumsingizia Yesu? Sasa namna ya kutengeneza mada hii, nitaongoza mada hii kwa kuweka maswali madogo madogo ili kupata ufahamu mzuri wa kutosha kuelewa vizuri. Kwa mfano, tunawezaje kudhihirisha urafiki wetu kwa Yesu? Ni njia gani ambayo ameichagua tuonyeshe ya kwamba sisi ni marafiki zake na tutapata uzima wa milele? Katika Yohana 15 na fungu la 14 anasema, nyinyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Waweza kuwa rafiki wa Yesu kama unatenda anayoamuru. Basi ukiwa askari unakuwa askari mwaminifu unapotekeleza sharti la kamanda. Akisema nyuma geuka, unageuka, sio unahoji kwa nini tunageuka. Anasema nyinyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Kwa hiyo kaswali kanakofuata tunamuuliza Yesu, umeamuru nini unachotaka tutende? Anasema katika Yohana 14:15 anasema hivi, mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo ameamuru kwamba ili tuonyeshe upendo wetu kwake tushike amri zake. Aha. Sheria ziko nyingi.
ni ipi amri unayosema tushike? Naenda taratibu, najua mkutano huu ni mkubwa na wasikilizaji ni wengi, watazamaji ni wengi, na mnaelewa. Angalia kaswali yako kalivyokaa. Amesema mkinipenda mtashika amri zangu. Sasa tunauliza, amri zako ni zipi ili tuzishike? Anasema Mathayo 22 na fungu la 37. Akawaambia, pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote. Aha. 38. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ya kwanza. Ehe. Na ya pili yafanana nayo. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Kumbe Yesu yeye ana mbili. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote. Anasema hiyo ndiyo iliyo kuu tena ya kwanza. Anasema na ya pili inafanana na hiyo, nayo ni upendo. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Asante sana Yesu. Amri hizi mbili unazotuambia zilitolewa lini na wapi? Au na maana gani? Kutoka 31 fungu la 18. Sikiliza, yeye ametuambia ni mbili. Na Biblia inasema, Kutoka 31:18 inasema, hapo Bwana alipokwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa kidole cha Mungu. Aleluya. Yesu anasema ni ngapi? Ni mbili. Zilitolewa wapi? Mlima wa Sinai. Musa alikuja nazo, zimeandikwa kwenye mbao ngapi? Mbili. Ubao wa kwanza, pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote. Hii ndio ya kwanza tena iliyo kuu. Ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Musa akashuka na mbao mbili. Aleluya. Hiyo ndio Yesu anasema. Kwa hiyo twende kwenye hizo mbao tuzisome. Ubao wa kwanza, kutoka ubao wa kwanza, amri hizi ambazo ni mbili, mbao mbili Musa alizoshuka nazo, zilikuwa ni kazi ya nani? Nani alikuwa ameshughulika nazo? Kutoka 32 na fungu la 15 anasema, basi Musa akageuka akashuka katika mlima, na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu, ziliandikwa. Fungu la 16, na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, na hayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao mbili. Aleluya. Kazi ya Mungu, kazi ya Mungu zimechorwa na Mungu mwenyewe, na Yesu anasema ni mbili. Sasa kwa kuwa zimechorwa ndani na nje, tuzisome zilivyochorwa.
22:37, tuanze na ubao wa kwanza. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Halikuwa na maana gani hizi mbao hizi zilizoandikwa maneno hayo? Unasoma Kutoka 20 fungu la 3. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni uhusiano wa mtu na Mungu. Ukikuta leo mtu hapa mtaani kwenu hapa ameweka mti anasujudu anaabudu, una cha kufanya, unapita unaenda, haikuhusu. Unajua amepotea, lakini haikuhusu. Siwe na miungu mingine ila mimi. Ubao wa pili fungu la 4 mpaka la 5, fungu la 5 mpaka la 6. Angalia vizuri, anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa chochote kilicho juu mbinguni. Ukikuta mtu ana sanamu ameivaa shingoni na inaininginia, na akitaka kuomba anairamba kidogo, nafanya madudu madudu fulani hivi, una cha kufanya? Hamuna. Maana ni uhusiano wake na Mungu. Amri ya tatu, angalia fungu la 7. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ukikuta mtu njiani anamtukana Mungu, utampiga? Utafanya chochote? Utaumia tu, maana Mungu unamjua, lakini utapita utaenda, maana haikuhusu. Ni mahusiano yake na Mungu. Anachokuwa anafanya anamchukia Mungu. Angalia amri ya 4 Kutoka 20 fungu la 8 mpaka 11. Ikumbuke siku ya sabato, itakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya 7 ni sabato ya Bwana Mungu wako. Ukikuta mtu anavunja sabato na ni siku ya 7 na uona kwenda kwenye ibada ni msabato, una cha kumfanya? Anakuambia bana, uniombee, uniombee huko. Yeye anaendelea kuvunja sabato. Una cha kumfanya? Maana amri hii ni mahusiano ya mtu na nani? Na Mungu. Relation kati ya Mungu na mtu. Kwa hiyo hizi amri nne hizi ziko kwenye ubao mmoja, na ndio Yesu amesema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Alafu akahitimisha kwa kusema hii ndio amri ya kwanza tena iliyo kuu. Kwa hiyo wanadamu wote wengi mno, maelfu, hata mnaonisikiliza sasa, wengi mnavunja amri iliyo kuu. Hii ndio inavunjwa sana hii. Maana wa kuitetea ni Mungu mwenyewe. Hii ya kwanza. Lakini anasema ya pili yafanana na hiyo. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Swali la kwanza inaanza na fungu la 12 Kutoka 20. 12. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zitapate kuwa nyingi katika nchi upewayo Bwana Mungu wako. Tutajuaje kwamba hiyo ndio ya kwanza kwenye ubao huu mwingine? Au ni mhubiri tu amejitengenezea ili apate na yeye kutudanganya? Tusome Biblia. Mlikwisha kula mno matango mwitu, mlikwisha kula mno mambo ambayo sio menyewe. Hapa kwenye mkutano huu ni neno kwa neno. Tudhibitishe kwamba hii ndio inayoanza kwenye ubao wa pili. Nenda wa Efeso. Nenda wa Efeso. Nenda wa Efeso katika Biblia yako. Kwa mwaminifu tu. Nenda wa Efeso 6. Soma Biblia. Tupate kutenganisha. Naamini Mungu amekubariki na umefika. Waefeso 6
angalia fungu la pili, anasema waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya ngapi? Ya kwanza yenye hadi. Yani amri hii ndiyo ya kwanza. Aleluya. Yani maandiko hayaendi kushoto na kulia, yamenyoka. Tunasoma dira, tuna ramani. Anasema kwenye ubao wa pili, amri namba moja ni waheshimu baba yako na mama yako. Ndio maana ya mkutano huu hatubabaishi. Kwa hiyo ubao wa kwanza unaanza na baba wa dunia yote ambaye ni Mungu mwenyewe. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Ubao wa pili unaanza na baba na mama wa dunia hii ambao nao ndio wazazi. Zaeni mkafanyeje? Mkaongezeke mahusiano ya mwanadamu na mwanadamu, mwanadamu na mwanadamu, anazaliwa na mwanadamu mwenzake, na mzazi wao wote ni baba na mama, na mzazi wa dunia yote ni Mungu. Kwa hiyo ubao wa kwanza Mungu anaanza, ubao wa pili mzazi wa dunia hii baba na mama. Ndio maana kwa hapo hakuna mwanaume na mwanamume. Kuna ushoga hapo. Kuna mwanamke na mwanamke na kaza nati. Hili yeleweke. Ubao wa mahusiano ya Mungu unaanza na ndoa. Baba na mama waheshimiwe. Aleluya. Unasoma Biblia. Biblia nishawaambia ni tamu. Unaweza ukasoma mpaka ukasikia kwamba uhitaji mkate wala nini. Haya maneno ni matamu mno. Yameweka msumari. Hakuna kuchanganya changanya eti sijui mwanaume anaoa mwanaume. Hakuna. Mahusiano ya mtu na mtu yanaanza na ndoa. Ndio maana tuna kipindi cha ndoa. Counseling, watu warudi kwenye utaratibu wa Mungu. Nasema waheshimu baba yako na mama yako. Alafu anaendelea. Usiue. Fungu la 13. Usizini. Fungu la 14 kutoka 20. Usiibe. Fungu la 15. Usimshuhudie jirani yako uongo. Fungu la 16. Usitamani nyumba ya jirani yako. Usitamani mke wa jirani yako. Fungu la 17. Kwa maneno mengine, Yesu anasema hizi amri mbili hizi, inayoanza na Mungu, pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, pende jirani yako kama nafsi yako, anasema amri hizi mbili katika Mathayo 22 na fungu la 40, Mathayo 22 na fungu la 40, anasema katika amri hizi mbili utegemea torati yote na manabii. Kwa hiyo Biblia nzima, ramani nzima imebebwa na amri ngapi tu? Mbili. Na kama tulivyokwishaona, lipo fungu lolote ninaloweza kudhibitisha, maana tumesema mpende jirani yako kama nafsi yako, alafu tukaja tukasema amri ya kwanza ni ya wazazi, baba na mama. Sasa nakuja na swali, je, lipo fungu lolote ninaloweza kudhibitisha mgawanyo huo tulivyozigawa? Kwamba hizi amri inayoanza na baba, usizini, usiibe, usifanye nini, ndio mpende jirani yako kama nafsi yako. Je, mgawanyo huo ni wa kibiblia? Tumeshapata fungu la amri zinaanzia wapi gawanyika. Lakini je, hayo maneno nayo yazungumza ndio maana yake halisi kwenye Biblia? Nimeshawaambia Biblia ikitamka unafuata, ndio unakuwa salama. Ndio. Angalia Warumi 13. Warumi 13. Angalia fungu lile la 9. Angalia Warumi 13. Na fungu lile la 9. Maandiko yanasema, fungu la 9. Maana kule kusema moja, usizini, usiue,
usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Sema haleluya kwa hilo. Huu mgawanyo uko pure, pure the Bible, pure Biblia, OG, original. Hakuna cha kushoto wala kulia, ni original. Usiuwe, usizini, anasema hizo zote. Mhubiri umesema vyema, ni mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa Yesu alipokuwa anasema ni mbili, nilikuwa najua kuna watu huko. Wewe usimu unajua bano, unajua huyu mhubiri ni maneno tu ya Kiswahili anayokoroga koroga. Wewe tulia, fuata. Yaani nitoke Tanzania huko nije kusema uongo hapa Kenya? Nina akili nzuri? Neno kwa neno nishawambia, sina visa. Ni Biblia ikae mahali pake, watu waokolewe. Anasema kule kusema usizini, usiibe, usiue, usitamani, na iwepo amri nyingine ya namna hiyo, inajumuishwa kwenye neno moja tu, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hiyo ndio Biblia. Unajua kwa tunaelekea mwisho, ninapiga misumari kuanzia nchi sita na nane. Siwezi kupiga tena tatu. Sasa hivi ni tisa na nane. Na usiku ya mwisho 12 ile komesha. Amri hizi zina maana yake. Mtu anaposema mpende jirani yako kama nafsi yako, maandiko yanafafanua. Kwa mfano, naenda haraka kidogo. Wagalatia 6:2. Chukuliana mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Kuchukuliana mizigo ndio kumpenda jirani yako. Haya, Wakorintho 10:10, fungu la 24, mtu asitavute faida yake mwenyewe bali ya mwenzake. Hiyo ndio kumpenda jirani yako. Haya, Petro 1:3 na fungu la 9, Petro 1:3 na fungu la 9, anasema watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kutakabali. Kwa sababu hiyo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Hiyo ndio kumpenda jirani, ulipi baya kwa baya. Hakuna laumu laumu. Mume anakutukana, mama unatukanwa, jini, na wewe unaanza kutafuta aina za majini, makata. Hasa jini, makata. Yenda maana laumu kwa laumu. Hiyo sio upendo. Huu upendo una mapana yake. Wakorintho 1:24 anasema, bali farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake vile vile kama mnavyofanya. Huo ndio upendo, ndio upana wa upendo ambao Mungu anautaka. Wafilipi 2:3, msitende neno lolote kwa kushindana kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amuhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Huko ndio kupendana, ndio upana wampende jirani yako. Na ndicho tunachokosa watu wa Mungu, tuna visasi. Anasema Warumi 15:2, kila mtu miongoni mwetu na mpendeze jirani yake apate vyema akajengwe. Hiyo ndiyo mpende jirani yako kama nafsi yako. Na 7:12 Mathayo, Yesu anasema yoyote mpendayo kutendewa na watu, na nyinyi watendeni hivyo hivyo, maana ndiyo torati na manabii. Hii ndiyo mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa amri zina kazi gani? Kazi yake ni ipi? Warumi 3:19 anasema, basi twajua ya kuwa mambo yote inanena torati uyanena kwa hao walio chini ya torati, ila kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Kazi ya torati ni kuleta hukumu, ni kusimama kwenye hukumu. Na kama inasimama kwenye hukumu, ina kazi moja. Warumi 7:7 tusemeje? Basi torati ni dhambi? Hasha, walakini nasingalitambua dhambi ila kwa njia ya sheria. Kwa kuwa nasingalitambua
kutamani kama sheria isingalisema usitamani. Kwa hiyo kazi ya sheria, kazi ya amri ni kutuonyesha dhambi. Haitoshi hiyo. Warumi 3:20, kwa maana kutambua dhambi uja kwa njia ya sheria. Kwa hiyo kuna marafiki wao wanasema sheria ziliisha, sheria zipo, sheria ziliisha. Basi tu. Mimi ni mgeni hapa, lakini hao walikuwa ni wakukusanya wote na kuchapa viboko. Kwa sababu ukisema sheria haipo, alafu wewe huyo huyo ukaanza kuambia watu, mmetenda dhambi, njoni kwa Yesu waokoe, unasema kitu gani? Maana ili waje kwa Yesu mpaka waone dhambi. Kwa hiyo unasema ambacho ukijui ni kipofu na kipofu. Warumi 7:13, kusudi kwa ile amri dhambi izidi kuwa mbaya mno. Kazi ya sheria ni kuifanya dhambi kuwa mbaya mno. Na ikisha kuwa mbaya mno, ndio sasa sheria inakuja kazini. Wagalatia 3:24, Wagalatia 3:24, Wagalatia 3:24 nasema, hivyo torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo, ili tuhesabiwe haki kwa imani. Kwa hiyo ukitenda dhambi, kazi ya sheria ni kukukamata kama askari anavyokamata. Si mnajua askari wanakamata kiaina, unanyanyuliwa. Hiyo ndio kazi ya sheria. Inakunyanyua, inakuleta, unataka utaki, inakuleta kwa Yesu. Nasema mtenda dhambi namba mbili ni huyu hapa. Alafu sheria imemaliza kazi yake. Haiwezi kuondoa dhambi wala kufanya kingine chochote. Imefanya kazi ya kutuleta kwa Kristo. Hiyo ndio kazi ya sheria. Kutuleta kwa Kristo. Na tukifika hapo tunahesabiwa haki bure. Yesu ndiyo mwenye mamlaka ya kuondoa dhambi. Sheria haina mamlaka hayo. Ila inakuambia umetenda dhambi na inakutia hatiani. Ni askari. Kwa marafiki zangu, waraka wa kwanza wa Yohana anasema, je, tunaweza kujua tunawezaje kujua Mungu huku tukikataa amri? Yaani kuna mtu anakataa amri za Mungu. Sasa tunajiuliza, mtu anayekataa amri za Mungu anamjua Mungu? Biblia inasemaje? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili fungu la 3 na 4 inasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua wala azishiki amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Kwa hiyo wote wanaokataa amri za Mungu, wote kwa mujibu wa Biblia, ni manabii na mitume wa uongo, na wataingia hukumuni na Mungu hawamjui. Sasa kaswali kengine, ili tujue amri vizuri, tunawezaje kudhihirisha upendo wetu kwa Mungu? Waraka wa kwanza wa Yohana na sura ya 5 na fungu la 3 maandiko yanasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Watu wengine wanasema zile ni ngumu. Wewe, Biblia imekataa, imesema ukitaka kuonyesha unampenda Mungu, miongoni mwa mambo yako baada ya neema ya Kristo kukuokoa ni utii, na utii unadhibitishwa na sheria ya Mungu unavyotembea nayo. Watu wengine wanasema Yesu aliondoa amri. Je, uliondoa? Yohana 5:17, Mathayo 5:17, msidhani ya kwamba nalikuja kutangua torati au manabii. La asha, sikuja kutangua bali kutimiliza. Tunasogea. Je, Yesu anasemaje kwa wale wanaovunja amri? Marko 7:6-9. Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu wanafiki. Jina lao wanaovunja amri, wanafiki. Kama ilivyoandikwa, watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao wananiabudu bure. Yaani kuna ibada unaenda unatoka bure. Kama unakataa amri, maana yake ibada yote ni zero. Endelea kusoma fungu umalize. Zero. Kigezo kipi kitatumika kutambulisha watu wanaomfuata Mungu kwa makini?
kigezo cha kwamba huyu anamfuata Mungu kwa makini sana. Ufunuo 14 fungu la 12. Hapa ndipo wenye penye subira ya watakatifu. Hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Kwa hiyo usijiite mtakatifu, si mtakatifu fulani, mtakatifu wakati amri ulizivunja ikiwemo na sabato. Alafu unajipa jina la utakatifu. Na watu wengine wanaomba kwa waliovunja amri. Mtakatifu Anthony, tuombe. Anthony alivunja amri ya sabato. Wapi na wapi? Utaugua moyo bure, utaishia kwenda Nairobi University, Nairobi Hospital kwa mambo yasiyokuwa na umaana. Ulipiga watu, mtu anapiga tangu akiwa mdogo anapigaga moyo. Tuombe, tuombe. Anaomba kwa ambaye sio mwenyewe. Lazima turudi. Shetani anatambua hao ndio wacha Mungu wanaoshika amri. Ufunuo 12:17 anasema joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda vita, akaenda afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Ni akina nani hao ambao shetani anafanya nao vita? Wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kwa hiyo kama ushiki amri na imani ya Yesu haipo, vitu viwili hivi. Alafu nasema shetani ananionea, wewe hakuonei, huwa anakupapasa mgongoni kwamba mtumishi wangu endelea na miujiza ya uongo, mtumishi wangu endelea kufundisha hiyo ambayo haipo. Akiwa unataka kumtoroka anakuchapa kakofi, rudi ufundishe ambayo hayapo. Na wewe unasema anakutesa. Wapi anakutesa wapi wewe shetani? Shetani anashughulika na watu wenye sifa mbili. Washikao amri ya Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Hao ndio anashambulia. Wewe anakushambulia wapi? Wewe anakuleta tu kwenye kafara zake, ukae humo unapotea potea mpaka mwisho uishe. Je, kuna yeyote anayeweza kukataa amri za Mungu akakubaliwa mbinguni? Zaburi 119 na fungu la 118 anasema umewakataa wote wazikosao amri zako, wote, kwa maana ila zao ni uongo. Kwa hiyo wote watakataliwa. Na kuokoka, nimeokoka, Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka. Je, mtu anaweza akadai nimeokoka na akatamia njiani anadai wokovu, nimeokoka, nimeokoka, huku anavunja amri za Mungu? Biblia inasemaje? Zaburi 119 fungu la 155 anasema wokovu umbali na wasio haki, maana hawajifunzi amri zako. Kwa hiyo hakuna wokovu wa kuvunja amri za Mungu. Kama umeokolewa, utakuwa mtii, mwaminifu, na utaonyesha matendo ya wokovu wako kwa njia ya amri za Mungu. Yesu anasema nini kwa wale wanaohitaji uzima wa milele? Mathayo 19 fungu la 17 akamwambia, kwani kuniuliza habari za wema? Aliye mwema ni mmoja. Ehe. Lakini ehe, ukitaka ehe kuingia katika uzima, ehe, zishike amri. Tukwambie nini sasa? Amri pamoja na kwamba hazikuokoi kwa kukupa wokovu, lakini amri ndiyo kipimo cha kwamba una wokovu tayari. Maana wewe ni mtii wa kanuni za Mungu na tabia ya Mungu. Maana ndio reflection ya tabia ya Mungu. Kwa hiyo unayo, umebadilishwa. Je, nikizikubali amri zote, nikizikubali, lakini nikakataa sabato. Nimeeleweka swali? Ngoja niliweke vizuri. Nikikataa amri zote, nikizikubali amri zote ila sabato tu kwa sababu siipendi, nikaikataa hiyo, Mungu atanipokea? Yakobo 2 fungu la 10 na 11, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwa katika neno moja amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini
Pia alisema usiibe. Basi japokuwa ukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Yesu atakukubalije wewe umevunja sabato? Na yeye Yesu anasema ndiye Bwana wa sabato, atakukubalije? Mungu anasema mtu afanye nini ikiwa alikuwa anavunja amri za Mungu? Afanye nini sasa? Na amesikia injili hii na anataka Bwana muokoe. Anasema kisha nikasikia sauti, Funuo 18 na fungu la 4. Nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu. Msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Anataka mtoke. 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 Kama ulikuwa unavunja amri za Mungu, umetambua, toka. Toka. Kwa nini utoke? Maana Yohana 10 fungu la 14 na 16 anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Huyo aliye naye na kufanya vunja amri, chana naye. Nenda kwa mchungaji mwema sasa. Anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Na walio wangu nawajua. Walio wangu nawajua. Na kondoo wengine ninao ambao sio wazizi hili. Hawajaja. Ila hao nao imenipasa kuwaleta. Na sauti yangu wataisikia. Katika mkutano huu umesikia sauti yake. Kisha kutakuwa na kundi moja na mchungaji mmoja. Bwana anakuita. Katika maisha yangu nilizaliwa Mkatoliki. Baba yangu, mama yangu wa Katoliki. Na babu yangu alikuwa Katikista. Na ukoo ulikuwa na watoto, baba alikuwa na watoto wengi. Kwa hiyo ukoo ukakusanywa. Nikaambiwa wewe utakuwa padri. Niko kadogo kabisa, bado niko kadogo kabisa. Wakaomba wakamaliza kikao cha ukoo kimeisha. Mimi nikaenda nikamuuliza mama kwamba mama, nasikia mapadri hawaoi. Kwa hiyo anaposema nitakuwa akasema ndio mwanangu. Nikakataa tangu siku hiyo kwenye moyo wangu kwamba mimi mambo ya kutooa hapana. Lakini na miaka mingapi? 7. Lakini conscious inanituma ya kwamba lazima nioe. Na leo ni Mwadventista Msabato. Nilipoipata imani hii, maana nimesoma seminari, na nilipoipata imani hii, kwanza kabisa baba alinipeleka kijijini mbali sana. Nimemaliza kidato cha 4, form 4, mbali kabisa ambako uwezi ukatoka. Nikakaa huko. Mama akanifuata akasema, baba amesema umeonyesha dalili za kuhama dini, amekuleta huko kama adhabu. Nikasema inatosha, usihangaike mama, rudi tu. Huko kulikuwa na watumishi 37 wa baba yangu kwenye mashamba. Mimi nina mpango tofauti na wababa. Alipotoka tu baba na mama wakaondoka, baba akarudi kwenye kazi yake. Alikuwa anakaa mji tofauti na mama. Mimi huku nyuma, hawa watumishi 32 nikaanza kuwafundisha Biblia, nikawatangazia siku ya Jumamosi hamtakwenda kazini, mko huru. Na asubuhi na jioni mtakuja hapa, nitaendesha mahubiri ya Biblia. Hata sabato machache niokuwa nayojua nikawafundisha hawa. Na baada ya miezi miwili hawa wakaenda kutafuta kanisa, wakalipata, wakabatizwa 32 kabla mchungaji wao hajabatizwa wala kwenda kanisani. Na ndio maana nakuita jioni ya leo, kama kwenye moyo wako unasikia sauti ya Bwana inazungumza na wewe, na umeamua kwenye moyo wako ya kwamba hata kama nimebatizwa nitadumu kwenye imani hii,
na kama umebatizwa nitadumu, na kama hujabatizwa unasema nitaanza. Simama kwa miguu yako miwili, simama kwa miguu yako miwili. Katika vituo vyetu downlinks sehemu mbalimbali ambapo mna vituo, tafadhali hapo kwenye kituo chenu endeleeni kutoa wito, hata tukitoka ni matangazo, toa wito, kwa sababu kuna watu wengi wanahitaji wamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wao. Na wewe siku ya Sabato tutakuwa na ubatizo mkubwa, na hapa Kizingo tuna darasa letu linaendelea. Tafadhali hata jioni ya leo katika moyo wako umeamua kubatizwa, baada ya hapa hakikisha unajiunga na darasa letu kesho, maana Bwana akubariki sana kwenye maamuzi makubwa magumu unayoendelea kufanya. Jina la Bwana litawale akili zako, na amri za Mungu kielelezo, ishara na mfumo ambao Bwana ameuweka ataendelea kufunua kadri siku zinavyoenda. Fanya maamuzi yako. Tunakwenda kuomba na tutakuwa tunaomba pia kwa ajili ya maombi ya watu ambayo yamekuja katika boxi letu la maombi. Najua wengine mlikuwa mnaliona ni la kawaida, leo sio la kawaida. Kwa hiyo katika boxi hili yako maombi ya watu,
na Bwana si mara yake ya kwanza kusoma maombi yaliyoandikwa. Alisoma maombi kwa Yehoshafati, alipoyaweka kwenye mimbari, Bwana akayasoma na akayajibu. Barua za watu walizomletea Mungu jioni ya leo tunakwenda kuomba kwa ajili ya hizo. Niombe mhubiri mwenzangu na aliyekuwa kiongozi na mchungaji mje hapa sasa kwa ajili ya boksi hili ambalo tutaomba. Kwenye mambo ya Mungu hakuna dogo. Boksi hili ambalo hawa wazee wameshika mikono yake, kuna mkono wa Yesu ndani ya box, na Bwana awatie nguvu. Ataomba, maana mengine yaliyo humu yanahusu familia, yanahusu ndoa, yanahusu akina baba walioamua kuwa makina Tyson mabondia, wa mama walioamua kukanyaga waume zao kwa lengo la equality na feminism. Lakini nahusu mabinti, vijana ambao wanasambaa, wanashindwa wafanye nini, maana kila naye mchumbia, uongo umekuwa mwingi mno kanisani, wanamsema mpaka anaachwa. Leo kama kuna ndoa, kuna baba ameacha mke, kuna mama ameweka madawa, mume wake amekuwa kama zezeta, nikuombe tu mara moja rudisha madawa hayo, kwa sababu baada ya ombi hilo madawa yata expire. Na kwa sababu yata expire, baba atarudi akiwa brand new na atashughulika kama baba. Mtumishi wa Mungu Omandi atasoma kwanza, alafu na mimi nitaomba pia tunakuwa tumemaliza. Asante. Na tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wetu tupendaye, kwanza tuwakushukuru sana kwa upendo wako mkuu, kupenda walio wenye dhambi. Tumekuja tukiwa wagonjwa kweli kweli. Katika roho zetu tuwabeba misigo ambayo tumebebeshwa na yule mwovu shetani. Ndoa uliyoianzisha takatifu kule Shabani Eden ikachafuliwa kwa sababu ya dhambi. Tunakushukuru kwa sababu ulimtuma Yesu aje ili atuokoe kutoka kwa matope hayo. Hata hivyo, shetani yule mwovu bado anaishi pamoja nasi. Yesu anaendelea kufuruga nyumba zetu ili tusipate amani ya kukuabudu. Watoto wako wamekuja mbele sako wakati huu kusikiza message ya wokovu. Tuwakushukuru kwa yale ambayo umeongoza mchungaji wetu kuyanena. Yesu, okoa watu wako. Katika sanduku hili kuna maombi ambayo yametoka katika familia zetu. Watoto wako wanalia. Watoto wako wanaangalia, wanaangamia kwa sababu ya yule mwovu. Tuwakushukuru kwa ahadi ambayo umesitoa katika neno lako. Ukisema njooni kwangu ninyi msumbukao. Yesu, tumekuja mbele zako. Kupitia kwa maandiko tumekulilia ya kwamba tumebeba misigo mizito. Nawe umeahidi ya kwamba utatupumzisha. Beba misigo hii sasa. Leta amani katika mioyo ya watoto wako, leta amani katika nyumba za watoto wako, ili Yesu warudishe nyumbani na jina lako litukuzwe. Mapenzi yako yatendeke. Tuomba kwa jina la Yesu mwokozi wetu. Amen. Baba wa milele, rafiki wa ajabu Yesu Kristo, unaitwa Yawe Lafa, Mungu mponyaji. Katika boksi hili makini, watoto wako wamekuandikia barua. Wameandika madhila, shida, maonjo, ghadhabu na vurugu wanayopata katika dunia hii. Wameandika juu ya maumivu wanayotembea nayo. Wengine wameandika hatia, maungamo, dhambi walizozitenda, wangependa wapokee uponyaji na nguvu, wameandika na kuweka katika boksi hili. Humu kuna matatizo ya kiuchumi. Watu wako ambao mali zao zinasambaratika, wanafilisika, wanatafuta kuona ni wapi wamevunja kanuni, wameleta katika boksi hili. Tafadhali Mungu wa milele, sikia maombi ya watu wako. Lakini katika boksi hili
kuna wanaume na wanawake ambao ndoa ndio mgogoro, ni pingu badala ya kuwa furaha, imekuwa pingu, wamekuwa mateka, wamekuwa wafungwa, wanataka kutoka, lakini Bwana kabla hawajatoka wamekuletea kesi. Tafadhali, hata kabla hawajafanyiwa counseling, kansela mkuu Bwana wetu Yesu Kristo awaponye na kuwarejesha. Baba, ninaleta maombi ya watoto wako ambao ni magonjwa, sickness, magonjwa ya aina mbalimbali yanayowasibu, magumu. Wametembea katika mahospitali wapate majibu, lakini wamekuja jioni ya leo kwa imani na wameweka maombi yao, na wengine wajaweka lakini wanashiriki maombi haya. Baba wa milele, kwa kuwa unaitwa Mungu mponyaji Yawe Rafa, tafadhali nyosha mkono wako na kurejesha afya za watu wako. Ponya magonjwa yaliyowasibu. Lakini wengine ni ulimwengu mbaya, wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Wana mazingira katika mazingira katika nyumba zao, katika ndoa yao, katika watoto wao, katika shughuli zao, wana mashaka. Mungu amewatembea kwa njia mbalimbali. Tafadhali nyosha mkono katika boksi hili na kulipekua, na kulipekua. Kila barua ipite mkononi mwako. Mkono wa Yesu uliotobolewa, ule uliotukomboa, ule uliotuumba mara ya kwanza, ukatuumba mara ya pili kwa kutobolewa. Mkono huo uguse kila barua ya mtoto wako. Na wale walio mbali katika vituo, ambao wakupata nafasi ya kuleta barua zao, lakini zimeandikwa katika mioyo yao, yeye asomaye mioyo akasome shida za watu wako na kuwapatia majibu kadri ya mapenzi yako. Na tunaposema amina, muujiza mkuu uwe umetendeka na kumalizika katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Bwana wabariki. Na tunasema wote.